Okay, karibuni, karibuni, karibuni kwenye tutorial ya kwanza kabisa ya MATLAB. Mimi ni kijana mwenzenu, ndugu yenu Faridi Hamisi Suleiman. Nasoma katika Chuo Kikuu cha Dodoma, Bachelor of Science in Computer Engineering. Ni mwanafunzi ninaendelea na masomo. Ningependa kushare hii knowledge ya MATLAB na nyinyi ndugu zangu. Okay. Tukutane katika video inayofuata, tuanze the introduction of the MATLAB programming.